Mbosso. Ebu niletee maji ya kunywa. Ulikuwa wapi? Niletee chenye nilikutuma, si nilienda kuwatafutia. Wakati silali na kosa usingizi. Yani sijui unakuanga aje, nachelewa kidogo unaanza kugombana. Mbona umechelewa? Mbosso, ni mimi unarudishia hivo, ati umesema aje? Mbona umechelewa? Mbona umechelewa? Nilichelewa kwa sababu tulitoka kazi usiku na singe kude hiyo usiku. Si unajua wezi wanakuanga huku. Alafu nani amekufundisha hiyo tabia ya kugombanisha mzazi? Wewe umenifundisha. Ati mimi nikakufundisha hizo tabia Mbosso. Kwanzia leo hata usiniite babako, niite hata Odo. Odo, Odo wangu, Odo. Yes, ni nini? Nikidondoka unibebe Odo. Unamaanisha nini Mbosso? Odo, Odo, Odo. Comic slicer.